Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, tunakuambia kwamba asante kwa kutuchagua kila wakati na kusema ya kwamba hapa ndipo unapata mambo mazuri zaidi. Siku ya leo Mungu ametujalia tumepatana hapa na wenzangu hapa. Niite kijana wa nguvu Daniel Keriko, kiona wakati niite Dan Arsenal Boy, na mwenzangu hapa ni nani? Pastor Melen Kerubo. Na mwingine Papa Speedo. Yes, kama kawaida ukiona watu wameketi pamoja, kuna jambo ambao wanakuja kulijadili babu kubwa. Siku ya leo tunauliza, je, ni njia gani unaweza fanya kuchagua mke ama mume? Yani kuchagua partner inakuwa namna gani? Moja kwa moja ndio tunataka kuanza na Pastor Melen atuambie kwamba kuamua inakuwa namna gani. Wakati mtu anataka kuoa, Pastor Melen, kitu cha kwanza ana consider nini ndio aingie kwa ndoa? Unajua ya kwamba watu wako na njia tofauti sana ya kutaka kuchagua. Wengine huangalia sura, wengine huangalia rangi, wengine huangalia masomo. Kidogo Pastor. Kabla tujaangalia sura, rangi, alafu nimlete on the table. Kama mimi kijana aswa tuseme mimi na Speedix. Kuna yale ambao yanafaa tuyafuatilie. Ujue kwamba Dani sasa ametoshia, anafaa kuwa ameleta mke waishi. Ni kitu gani kwa Ukristo? Niambie kwamba kama we ni Mkristo kijana, unafaa kufikiana na ili neno na lile kuendelea, alafu kutoka hapo ndio tunajua kwamba hapo umetoshia, unaweza leta bibi uishi na yeye bila kuwa na tatizo. So kitu ya kwanza kama Mkristo, wakati kijana anapochagua kupata mke kule nyumbani ama mume kule nyumbani, kitu ya kwanza kama Mkristo ambaye uko na Mungu, jambo la kwanza ambalo unastahili kuangalia, je, huyu dada ama huyu ndugu anamjua Mungu? Na anamjua Mungu kiwango gani? Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mtu akiwa na Mungu kindani, haya mengine yote utapata yako at least sawa. Lakini pia mtu akiwa na Mungu kijuujuu tu, pia vitu mambo yake yatakuwa juujuu. So kitu ya kwanza tasa sema, lazima kama mtu ambao kijana ama msichana, kitu ya kwanza uangalie uungu ndani ya huyo mtu. Yes. Kwa hivyo kama nataka wife material, what I can do ni kwenda moja kwa moja mpaka kanisani nipate wife material kutoka pale niwe, sivyo? Kabisa. Kwa hivyo unamaanisha kwamba Pastor tukae maybe niamue ya kwamba nimepata msichana, sivyo? Nikishampata ukweli ni ila hajapata mwanga wa kumjua Mungu. Nikipatana na yeye alafu nimwambia kwamba nimekupenda, lakini kuna jambo ambalo tunaenda kulishughulikia baada tukitoka hapo, akubali aende kanisani, akae Mkristo kama mimi, kuna tatizo? Tatizo kubwa sana Dan. Hii ni makosa ambao kijana utafanya. Ya kwamba upate dada mali pale nje, ukampenda, ulimpata mjui Mungu, alafu ukasema nitampeleka kanisani, haenda amjue Mungu. Utalia. Kwa hivyo sasa tuseme ya kwamba kuna ujua watu ambao wako ready kubadili. Unaona? Maybe naweza mwambia kwamba mi ni mtu ambaye amemjia Mungu, sivyo? Nataka niende kanisani na nipate mwanamke kanisani, lakini tumepatana tu kwa bahati mbaya ama bahati nzuri. Huyu ninamwambia kwamba vigezo vyangu kama mke ama mume ni 1 2 3. Alafu atasema hiyo nitafanya, aende kanisani. Jua hapo kitu ya kwanza, sio Mungu amefanya ameenda kanisani, ni wewe. Unaona? Mungu hakuwa wa kwanza kwake. Ni wewe umesababisha aende wapi? Kanisani. Kanisani ili akupata ama umpate. Unajua kupata msichana ambaye tayari ameshatengenezwa na Mungu, na yule ambaye unaenda kutoa huko nje ukamweka kanisani, wako tofauti sana. Kwa hivyo sasa tuseme na utalipa gharama, utalia ndugu yangu. Ndio. Hayo ni maoni yako. Speedix. Yes, friend.
Yeah. The miracle boy. The miracle boy in the house. Man. Yes. You're watching us Mmoja live. Yesu anacheka vile Pastor Mele. No sana. But sasa ndugu yangu Spedex. Yes. Najua sisi ni vijana. Wakati nafika hapo, Naam. unaweza patana na mtu upate kwamba vile vigezo ambao ulikuwa unataka awe navyo. Naam. Ndivyo ako navyo, sivyo? Naam. Lakini kitu moja tu imemkosa. Si mtu ambaye anamjua Mungu. Naam. Utafanya nini? Jambo la kwanza, huyo mtu simfanye kuwa mke. Kama Spedex. Maana unajua waliomjua Mungu kuna tofauti na kuna vigezo ambavyo unahitaji ili mpate mke bora. Haya, kama ni kuchumbiana, wakati ambapo tunachumbiana, vitu hivyo lazima nivielewe kwanza. Yaani kama yeye ni mtu ambaye hajaokoka, nami nimeokoka, wakati ambapo namchumbia, hivyo ni vile vitu ambavyo lazima nijue kwanza. Kisha nikishajua kwamba huyu mtu hakika hajaokoka, sasa kama ni kumbadilisha, basi lazima nihakikishe hameokoka kabla tuingie kwenye ndoa. Si tukishaingia kwenye ndoa ndiko ndamuokoa. Maana je, hakikataa kuokoka tukiwa kwenye ndoa, siwezi na si vizuri kuja kutoka kwenye ndoa. Ni heri kuvunja mahusiano kuliko kuvunja ndoa. Kwa hivyo nafikiri ni vema sana wakati ambapo mtu umeamua kabisa ya kwamba utakaa kwenye ndoa na mtu ambaye ameokoka. Naam. Safi kabisa. Wewe umesema kwako ya kwamba lazima aingie kwa wokovu, aokoke kwanza ndio muingie kwa ndoa. Sawa kabisa. Pastor Melen. Ndio. Kando na hayo, nataka wacha kwanza nisaidie Spedex kidogo. Unajua mwanadamu ni muongo. Akisha vile Spedex amesongea na kusema ya kwamba ukitaka umekutana na dada hajaokoka, tumchukue aokoke kwanza ndio mfanye mke. Dada ama ndugu akishajua kwamba unamtaka ama unamfika karibu, atajaribu sana akupendeze kufanya kile ambayo unataka akifanye. Kujifanya moyo bado. Unajua ni Mungu anaokoa moyo wa mtu. Dan ama Spedex huwezi kuokoa moyo wa msichana. Kabisa wakati unapotaka uhusiano. Uwezi sema nataka kufanya huyu dada akaokoke ukiwa na ile nia ya kwamba nataka kumchumbia ama nataka kumuoa. Ndio utaweza fanya mtu akaokoke kwa ile friendship tu ya kawaida. Hiyo ni rahisi, Mungu ataweza kukutumia. Lakini ukishakuwa na wazo, nimependa huyu dada, nimependa huyu ndugu, lakini huyu ndugu unapomwangalia hajamjua Mungu. So nataka nimpeleke kanisani. Mpendwa, hiyo nayo kufaulu ni 10% out of 100. Alright, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, kama unakubaliana na Pastor Melen, tuambie tu hapo, comment hapo chini, mambo yanakuwa sawa. Alafu kama unakubaliana na Spedex pia fanya vile vile hapo chini na tutajua tufuatilie baadaye. Lakini sasa ndio hiyo nasema kwamba Pastor Melen ndio. Spedex, naam, unataka kusema kitu? Unajua kuna kitu mchungaji Melen ananipata. Wakati mwingine tukiwa tunazungumzia haya maneno, nilisema kwamba mimi kama Spedex, wakati ambapo nitamchumbia msichana, siharakishi na jina nakupenda. Ninamfanya rafiki wa kawaida tu kama vile mimi na wewe. Kisha nikishajua tabia yake, kitu cha kwanza nitafanya, mimi si ndio nimewazia kumuoa, lakini yeye hajui. Nitahakikisha kwanza ameokoka ndio nimchumbie. So kitu cha kwanza ambacho nitafanya ni kumhubiria wokovu. Yaani nataka anijue kama mtu ambaye ni mchungaji na ni mentor wake katika Injili. Kisha akishaokoka ndipo sasa nikuje nimwambie, na nikishaona kabisa amekomaa katika wokovu ndipo sasa nimchumbie. Kwa hivyo siwezi kumchumbia kisha nimuombe wokovu, maana unajua mapenzi na wokovu ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hivyo najua yenyewe unasema hivyo, wakati wa kuchumbia yenyewe haiwezekani. Lakini mimi kama Spedex, method ambayo nitatumia, nitamtoa kama ni kwa mfano ni msichana nimpata kwenye kilabu, alikuwa maybe anafanya usherati. Nitahakikisha nimekuwa rafiki yake. Nimemtoa kwenye usherati.
ameokoka, amezama kwenye wokovu, ndipo sasa nikuje nimwambie yenyewe nilikutoa pale, nilikupenda. Alright. Hayo ni maoni ya Speedo. Amesema kwa upande wake na Mellen amesema yake. Yeye amekataa katu ya kwamba kama yeye Pastor Mellen ukiwa kando na ukuwa mwokofu, hapo inakaa ni tricky sana. Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza, je, Pastor Mellen na Speedix moja kwa moja, je ukipata mchumba mwenye anashiriki kanisa tofauti na yale ambao unashiriki, hapo itakuwa namna gani? Kwa kanisa mimi ni mu SDA, huyu ni mu PAG, huyu ni mu Pentecostal. Umepata msichana yeye ni mwokofu, ndio utafanya namna gani? Lakini dhehebu ni tofauti. Yes. Hiyo naye sasa, kama wewe ni SDA na huyu dada pengine ni dini mwingine tofauti, mimi hapo sioni shida, kwa sababu nyinyi wote tayari mnamjua nani? Mungu. Kitu tu ni kukaa nyinyi wawili, mkae muelewane ya kwamba unaona aje, kwa sababu mke na mume inastahili at least mnaenda katika dhehebu moja. Ni nyinyi mkae chini, muangalie, mseme unaona tufanye namna gani. Ya hapo nayo sioni kuna shida. Asante sana. Ni maoni yako Speedix. Hili ni gumu kidogo. Wajua vipi? Wajua hili ni dini. Kuna dini sasa. Hapa kuna shida. Kivyako wewe sema kama Speedix. Wajua mchungaji Mellen. Nitakubaliana na wewe kwa sababu tu ya mtu mmoja. Kwa sababu umesema tu juu ya dhehebu. Lakini unajua dhehebu, mtu kwa dhehebu haimaanisha anamjua Yesu. La hasha. Kuna watu walio katika madhehebu hata kuna madhehebu hata yatambui Mungu. Hata shetani ana dhehebu. Kwa hivyo si kwamba kwa sababu mtu atendaka kwa dhehebu anamjua Yesu. Si kwa tunasema kwamba dini. Lakini mchungaji umesema hivi, ikiwa wewe uko penye unaabudu na huyu dada pia penye anaabudu, lakini ameokoka. Unajua kumbe tulisema kitu ya kwanza kuangalia, je, huyu dada ama ndugu ameokoka ya ukweli? Hapo ndio natembelea. Sasa ungesema wewe kwenda tu kanisani. Kwenda kanisani maanishi mtu ukweli ameokoka, lakini sasa mimi kanisa jingine. Wacha niseme hivi. Hapa sasa inategemea. Nikimpata sasa hivi mwanadada, mimi ni Mpentekoste, yeye kwa mfano ni Mkatoliki. Asa itategemea kama nyinyi nyote mnajua kwamba ama sisi wote wawili tunajua kwamba tunamwabudu Mungu mmoja. Na kitu cha pili itategemea kwanza sisi tunaendanaje kiroho. Maana kama hatuendani kiroho itakuwa ngumu. Kwa mfano mimi niko kwa nyumba nimemuoa yeye, anaamka saa 7 kupiga sala. Na mimi saa 9 ninaamka kuomba na ndimi zangu. Hapo lazima tutagongana. Kwa hivyo hivi vitu viwili ndivyo vitu vya muhimu ambavyo mtu unafaa kuamua katika uchumba. Unaweza kumpata mwanadada katika dhehebu tofauti na mimi nina dhehebu langu. Sasa mimi basi kile nitafanya nitahakikisha kwanza ili dhehebu ambalo nitafanya uchunguzi. Nijue hili dhehebu ambalo yuko, je, linamtambua Yesu wa kweli? Kama linamtambua na kumthamini, hapo hamna shida. Lakini hakija kwangu na mimi basi niko katika dhehebu ambalo ninamtafuta dhehebu la kweli, maana mimi ndimi kichwa cha nyumba, basi ataenda katika lile dhehebu ambalo ninashiriki. As much as hilo dhehebu la Yesu wa kweli. Naam. Amen. Alafu kitu kingine unajua kuna challenge hapa, Pastor Mellen. Ndio. Kanisa ambalo nashiriki aje kanisa ambao mimi mwenyewe naenda. Unaona? Hapo itakuwa namna gani? Sasa hapo makosa ya kwanza mlifanya ndio nilisema mnaongea kabla hamjaingia katika hiyo ndoa. Tunaelewana. Lazima mkae chini, mkae muelewane. Okay, mzee mtakuja kwako kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mzee ni kichwa. Ama dada pia yeye utaweza msikiza upande yake. Wama wewe upande wake ili mshiriki pamoja. Maelewano ili mmoja pamoja mshiriki kanisa moja, sivyo? Okay. Mtazamaji, kisikia hiyo maneno yendi vile unataka, unaweza comment pia. Hatukatai na tunaendelea kwa njia ile taratibu kuhakikisha yote tumeyaweka wazi kwenye mizani. Pastor Mellen. Ndio. Kuna mahali inafika hapa.
kwanza wachana na wewe. Wewe tunakuchukua kama mzazi, sivyo? Kabisa. Wacha tuongee na Speedix. My brother. Leo. Naam. Kuna vile inafika ya kwamba wazee pale nyumbani kijijini unapata kwamba Speedix bwana umepita miaka imeenda, leta people. Unaweza ishi namna gani wakati marafiki zako maybe mzazi wako anakusukuma na kuambia kwamba umri umeenda mbio, anakukumbusha kwamba leta mke muishi na yeye, wacha kukaa hivyo tu kisharobaro. Wewe utasema nini kuhusiana hilo jambo? Wewe ndio unasukuma, unaambia kwamba miaka imeenda, na hiyo miaka ikienda hakikisha kwamba umefanya jambo, unaendelea kukumbushwa na we bado angalau ahoja useme ya kwamba sasa hii ndio wakati wangu nataka kuleta mchumba. Utajibu aje? Sasa hapa wajua mambo ya ubachela ni tricky. Lakini jambo la kwanza, kwa mfano kama mimi sasa hivi sijaoa. Ni kweli sijaoa. Lakini tuseme kwa mfano vile umezungumzia, niko na msukumano kutoka kwa mzazi, kutoka kwa marafiki, wanahitaji ni waone mke. Kwa tunapata hata wazazi wanakuambia wanataka hata mjukuu. Mama anakuambia nataka mjukuu, kwani taona kabla nini sija hata dunia. So hapo katika hicho kiwango kwanza ninataka hawa wazazi waelewe, kwa sababu ambayo sijaoa mpaka wakati huu. Inafaa wanaelewa. Kwa mfano kama mimi pana uwezekano mtu yuko katika hali ya kimasomo, maybe ni chuo kikuu. Pana uwezekano mtu yuko katika labda kipato chake si kizuri. Pana uwezekano hajampata yule mke ambaye anamtafuta. Hivyo nafikiri mara nyingi huchangia. Au unapata hata kuna mchumba lakini huyu mchumba wake hajakuwa tayari kuolewa au kuoa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hili hivi. Jinsi rahisi ya kutatua hiyo shida ni kuhakikisha kwamba umeelekeza njia zako straight. Hili endapo mzazi wako anajua sababu kubwa ambayo inafanya haujamleta mpenzi. Jambo la pili, ombea hawa watu. Maana pana uwezekano wana msukumo na wanaweza wakakusukuma ukaleta mke ambapo haujajiandaa, sio chaguo lako. Sio chaguo lako. Tena ukuje kuivunja hii ndoa. Kwa hivyo hawa watu kuna vitu vile wanataka kufanya. Wafanyie maombi na pia waeleze. Ndio. Kwa nini haujaoa? Mchungaji, ndio unajua unacheka. Pana uwezekano kwamba huyu mtu akona roho fulani anakusukuma, lakini unaombea Mungu awapatie roho ya kuelewa, the spirit of understanding. Wakishapata the spirit of understanding wataelewa kwamba yenyewe huyu mtu kuna mipangilio yake, na wakisubiri wataona matunda. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasumbuliwa hivyo vile umenena, na nafikiri mwaka jana ama mwaka 2017 tulimfungia harusi, na hata wazazi wake walikuja kusema kumbe huyu ndio ulikuwa ukisubiri. Yani walifurahia sana. Mke mwema aje kutoka kwa Mungu. Hata Abrahamu wakati ambaye alikuwa anataka mtoto alisubiri. Jamani, wazazi wasipatie vijana pressure. Wawe na subira. Hata kwa kanisa unaonanga hata wachungaji wengine wanaambia vijana wake, wanangu bwana, tunataka harusi huu mwaka bwana. Kama hujajipanga, wacha upewe muda ujipange vizuri. Hili at least harusi inapotokea, basi unapata sasa uko salama. Hata ule mke aje, unajua mtu kama mimi niko na ndoto moja. Mke wangu asikuja akasumbuke. Mke wangu nimtengenezee maisha mazuri. Ili akija kuelewa na mimi, apate niko salama. Kama ni mchumba ndio unaweza kupata hata sasa hivi, wakati ambapo siko sawa. Lakini wakati ambapo ninamuoa, nimepanga kila kitu kiko salama. Sasa ni kuoa na kuishi maisha mazuri. Amen. Alright, mtazamaji, kama ni mimi nipate msukumo, sijui sasa wakinisukuma na sukuma mbele. Wakinisukuma tunaenda mbele. Tunaenda mbele mpaka ile wakati watanyamaza ndio nitimishe ile ahadi. Lakini kwa sasa kama wewe ni mzazi uko hapo nje na unaleta pressure kwa vijana, wacha kuwapea pressure. Kaa chini. Elewana. Ongea, mwambie mwanangu vipi, umeplan nini? Unaona? Yeye atakwambia mwenyewe, akwambia kwamba mami, mwenye nataka kuoa na msubiri.
na kama si msubiri, kuna vile vigezo nataka kuafikiana, alafu ndio nilete mke. Pastor Melen, kama pastor, wewe utasema nini? Wewe ni mzazi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hilo swali. Ningependa kusema ya kwamba wakati wa Mungu is the best time. Yes. God's time is the best. Na naamini sana maneno ya Mungu. Kwa hivyo kitu ningependa kusema pia ni kwamba sio vizuri sana kukumbusha mtu ama kumwambia ama kumharakisha. Ni kama kumguza kidonda. Ndio, usimharakishe. Kwa sababu hujui kwa nini huyu dada yuko hivi ama kwa nini huyu ndugu ako hivi. Watu na maneno yako pia unajua huwezi explainia kila mtu kwa nini uko vile ulivyo. So ni vizuri saa zingine watu tunaheshimu maisha ya mwingine. Yes. Patia mwenzako wakati na ule wakati ukifika hata ngangana utaona tu akiondoka ama akileta. Amen. Hivyo. Alright. Kuna wakati nilikuwa naweka mjadala. Nikauliza inakuwa namna gani? Unapata ya kwamba wazazi wameleta pressure kwa vijana wao. Mpaka kuna mmoja alienda kuambia kijana wake ya kwamba leta nipate mjukuu. Ukweli kama mbio haikumsaidia angeuawa. Kijana alibeba panga na kaanza kumtafuta. Kamwambia kwamba kwani unanipea pressure ya nini? Mimi ndio sije hawa si wewe. Unaona? Na kuna wengine wanachukua asfaras, wanaenda nasema kwa wacha tumtafutie msichana tumletee. Sasa mnaanza kutafuta urafiki wa karibu. Mama anaenda natafuta msichana mwenye maybe kwa familia, hii familia ya kijana ambao anatoka na ile familia msichana anatoka, wanaelewana ama wanafanya biashara pamoja. Ni wafanye biashara. Halafu unapata ya kwamba ameleta msichana ya ule familia ameweka hapa ili wakatongozane na msichana na mkijana. Ukumbe mapenzi yako kwa yule msichana, huyu kijana analazimishwa. Unaelewa? Hata kijana anasema kwamba heri lawama kuliko kuingia kwenye hii ndoa. Naam. Kwa hivyo sasa ile tunasema ya kwamba mzazi pea kijana wako wakati mwema, ongea muelewane. Si ati ni kumpea pressure, ni kama kumgonga kidonda. Basi kuna jambo hili ambalo siwezi maliza kabla hatuja alikuzia. Spidix. Naam. Nimo hapo ndani ya nyumba. Yes. Sijachoka, nimo zaidi. Sasa tunataka kuongea hali ya Spidix vile kwa hivyo. Naam. Yes. Auone. Sikuwa nafikiri umelisahau kaka. Spidix. Hauoni, sivyo? Naam. Wewe wakilisha ambao wako na ulemavu, sivyo? Naam. Lakini sasa kama Spidix, utajuaje huyu msichana ni mrembo? Huyu msichana ndio wako beautiful na mambo mengine, alafu tuambie kwamba itakuwa namna gani ndugu yangu? Sawa. Okay. Beauty, nimetoka tu kuambia rafiki yangu mwingine dakika chache zilizopita. Rafiki yangu mmoja alikuja pale mahali ambapo nilikuwa dakika chache zilizopita na aliponisalimia akaniuliza unajuaje mimi ni mrembo, na nikamuelezea hivi. Urembo haujulikani na macho ya kiasili. Na urembo hujulikana kwa hisia. Hapo ndipo huvutiwa. Now the only thing that the eyes does, macho hufanya kitu ambacho kinaitwa kuvuta. Yaani uvuta urembo, kisha urembo kisha ingia kwenye macho, unavutwa kwenye hisia, kisha unaingia kwenye moyo. Kwa hivyo mtu kama mimi mwenye sioni, sikosi kujua msichana mrembo. Kwa mfano, kuna njia nyingi ya sisi wasioona kujua msichana mrembo. Jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni sauti. Sauti ni nambari moja katika aina ya urembo. Aswa mimi Spidix kusema kabisa na katu sitaoa msichana asiye na sauti nzuri. Hakuna siku. Zile sauti za kutoa nyoka bangoni. Sauti ya ninga mwanangu. Lazima sauti. Bonga la sauti. Sauti nyororo. Sauti yenye kupendeza. Kabisa. Sauti yenye ikizungumza tu. Na hisi ni kana kwamba niko na malaika duniani. Jamani. Hiyo ndio kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwanza. Lazima awe na sauti. Naam. Yes. Ya pili. Kigezo cha pili. Lazima msichana huyu hawe na mikono nyororo.
Yes. Mkono soft. Hebu pasta ni cheki yako. Hebu cheki hiyo. Cheki hiyo. Gani? Cheki hiyo. Ngali mimi ni mama. Cheki hiyo buda. Mkono cheki tuambie. Hiyo nasikiaje? Siwezi nikazungumzia kwa sasa. Basi twende kazi. Kigezo cha pili mikono lazima iwe mikono hiyo nyororo. Na nafikiri hapo. Kigezo cha tatu, sasa hapo si wote hufanya hivyo, lakini kwangu kama Speedix, tukija kwa mwili, mimi kama Speedix upenda msichana mwenye ni mwembamba, mwenye ni umri wa kadri. Yaani tuseme yeye si mnene, si mwembamba. Na pia siwe mrefu sana. Utajua aje na uoni? Utajua ni mwembamba ama ni Sasa wajua utajua aje? Wajua nimetangulia kwa kusema macho sio kigezo cha kusaidia mkipata msichana mrembo. Jambo la kwanza ni kumfanya rafiki wa kawaida. Kwa sababu unajua mimi kwanza ninapenda msichana ambaye ni msichana halisi. Msichana mwenye tabia zake ni zile zile, sio za kuiga. Kwa hivyo kama nimepata msichana, nimependa huyu msichana, jambo ambalo nitafanya ni kumfanya rafiki wa kawaida tu. Nimjue, angalau nimfahamu, angalau tuhudumu pamoja kwa vitu viwili au vitatu. Tukishajuana kabisa, nimeshajua umri wake na nini. Kama leo kupitia kule kutembea na yeye, nitagusa mwili wake. Lazima wajua hapo katika mili na unajua ni macho tu hayaoni. Lakini sehemu zingine zinafanya kazi vizuri. So hivyo sasa umesema kigezo cha tatu. Kwa hivyo unapata kwamba msichana unamjua akiwa katika hivyo vifaa vya mwili, hizo senses zingine za mwili zinafanya vizuri na very sharp. So unaweza kutambua huyu msichana ako hivi na ako hivi na ako hivi. Kisha unamtambua na unajua. Sasa wakati ambapo kuna urafiki, una nafasi ya kugusa hiyo nywele, una nafasi ya kugusa hiyo tuseme uso, una nafasi ya kutembea na yeye. Una nafasi ya kujua, kutoka hapo utajua shape, ujue mwili, ujue kila kitu. Na unakuwa umehakikisha. Sasa kufikia hapo ndio unakuja sasa unachukua ile action ya kumwambia ninakupenda. Naam. Kwa hivyo urembo wa kiasili msichana hujulia hapo. Then kupitia hapo ndio sasa unajua tabia pia. Tabia unaijulia wakati ambapo nyinyi ni marafiki wa kawaida. Kisha ukishajua tabia ndio sasa unaenda kumchumbia. Kigezo cha 4. Naam. Kigezo cha 4 ambacho mimi hutumia. Ninapenda sana kutumia harufu. Kama mafuta yako yatanipendeza, lazima atakuwa attracted. In short, mimi huwa concentrating sana when a lady is passing. Aswa kama amevaa high heels. Mimi huwa very concentrating. Ninakaa hivi, ninatulia na napenda kukaa mahali ambapo pia hapana kelele. Nitasikia vile viatu kisha nitanusa harufu. Noma sana. Noma sana. Kisha kupitia hayo mafuta nakwambia urembo haujifichi. Msichana mwenye ni mrembo ukitembea na uhakika. Na nakwambia msichana mrembo mzuri sana huwa anakuwa amejipenda. Msichana mwenye anajipenda ni rahisi wewe kumpenda. Maana anatembea na ujasiri. Anaringa, analeta madaha pale. Anajisikia kwamba yeye mrembo hapo. So anapotembea unahisi yenyewe huyu ni mrembo. Alafu kisha pia wakati ambapo unasalimia mtu mara nyingi unampa hug. Ile hug inakusaidia kujua hii uso ni soft, hii uso ni brown, unamuonyesha tu hii uso ni black beauty. You know, alafu pia wakati anazungumza lazima usense sana vile anatabasamu. Msichana akitabasamu lazima utajua tu. Naam, kwa hivyo hauwezi, urembo haujifichi. Waswahili husema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hivyo hata kama uone kinajiuza tu unajua. Safi. Kigezo cha 5. Kuna kitu ambacho hujaguzia bwana. Kitu gani? Nimekumbuka kweli. Basi asante. Sasa hapo ni mahali pa maakuli. Unajua wakati ambapo nimekuwa na rafiki ambaye ni wa kike.
ni lazima ninapenda sana kumtafuta, labda anakuja hata kwangu ama ile kumtembelea. Ninapenda sana kuconcentrate kwa chakula. Sawa. Kwa mfano mimi nimpenda sukuma wiki pamoja na ndizi. Hivyo ni vitu ambavyo lazima ujue kuviandaa vizuri sana. Hivyo ni hiyo ni mojawapo ya kigezo cha mtu kukua mke wangu. Yaani lazima uwe unajua kusabu. Nakwambia siko baya. Nimetembea pale mjini Tanzania siku moja. Na nikakutana na kina dada wa pale. Kina dada pale wanapiga magoti. Kisha nakwambia karibu chakula. Yaani unahisi yenyewe chakula hata kama haujaanza kula, yani tayari umekaribishwa. Kisha kwa kitamu. Yaani akanutia. Unamwambia totame. Lakini Kenya sasa Kenya bwana, unasikia mtu anakuambia na watu kule. Hata mwambia chakula ajui kile chochote. Nakwambia kama wewe ingawaje si wote, lakini wengi unapata tu mtu yani yuko tu. Sasa hayo unajua hayo si mahaba. Nakwambia ukipata mtu anayekukaribisha vizuri, yani utavutiwa tu. Mtu ambaye anakaribisha, mtu ambaye akikunawisha mikono yake, na akakuongelesha kwa sauti yake yenye utulivu, nyororo tamu, kisha akakwambia karibu chakula, utakula pasipo wasiwasi. Nakwambia hata ndoa nyingi huvunjika si kwa sababu huyo mama hajui kupika. Anajua kupika lakini hajui kukaribisha. Unaweza kupika ugali na sukuma yenye aina nyanya na mafuta, lakini kwa sababu makaribisho karibu. Yani nitakula hiyo chakula, nitaongeza sahani 5. Maana wewe ulinikaribisha vizuri. Lakini karibu chakula na hawa tukule. Appetite inapotea. Appetite inaisha kama ulipika na roiko ngapi. Alright. Mtazamaji, hayo ni ya Speedix. Kama uko hapo na uko na hizo vigezo ambao amepeana moja kwa moja, weka comment hapo, nitakusukumia namba. Na story itaendelea. Roho safi. Umesikia vigezo vya mke mwema. Yeye ameongea kwa upande wake na mimi sijui nitasema namna gani. Lakini nataka niende moja kwa moja kama mama Pastor Mellen. Wewe wakilisha au wasichana wenzetu hao ambao tunaenda kuoa, tunapatana nao huko nje. Unaona? Nataka tu uweke in summary. Msichana mwenye ni wife material anafaa kuwa na nini? Nashukuru Bwana kwa sababu ya hilo swali ambao umeongea. Nataka kuongea kwa wale wasichana ambao wako katika ile miaka ambayo imefikia ya kwamba wanastahili kuchumbiwa ama kuingia katika ndoa. Umesikia vile vijana wameongea. Wangetaka msichana ambaye anamcha Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni msichana na hujamtambua Mungu katika maisha yako, itakukalia ngumu kupata mchumba ama kuingia katika ndoa. Fashion ya wewe kupata Mungu, yani ya kupata mume, jambo la kwanza, mkimbilie Mungu na ukamjue Mungu. Ya pili, umesikia Speedix ameongea. Nimemsikiza sana kwa makini akitoa maoni yake kulingana na yule dada ambaye yeye ama kama kijana angependa kwa maisha yake amweke kwa nyumba kama mke. Lazima uwe dada ambaye unajua kuongea na kupika vizuri. Kwa mtu wa kujua kupika. Unajua siku hizi unapata kuna wasichana kila kitu ni supermarket, chapati ni supermarket. Yani kila kitu paka nyama paka wengine wanakuambia tuende tuishi karibu na Dallas. Wewe tu mpe bando sina nini? Na simu manze aendelee kutati tu na Facebook. Kurusha selfie ndani umunulie simu nzuri na kila kitu inakuwa vizuri. Pastor Mellen, lazima mwanamke ajue Mungu sivyo? Kitu cha pili lazima awe ni mtu mkarimu. Anajua kukaribisha wageni. Unaona? Hajui kwamba mume wangu akija jioni lazima nimchemshie maji kidogo ili ipashe moto akaoge. Kutoka hapo ukimwandalia chakula, lazima umsalimie kwa heshima. Kwanza akikuja, jua kwamba yeye ndiye anatafuta. Ukikuja mwambie karibu dadi. Kama hajabeba chochote, jua kwamba leo sijapata. Mchungaji Mellen, nimekuja. Ningeomba usungumze na wazazi. Maana hakika unajua hivi vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi, wazazi wao ndio waonyesha. Yes, siku unapata msichana ni mdogo, mzazi alienda mtaani amemwachia mtandao, msichana atakaa kutoka asubuhi analishwa na maid, kijana akuja nyumbani mzazi anampatia tu chakula,
Sasa hata waangalii jinsi ambavyo wanalea watoto wao kuwa mwanamke mzuri. Mtoto anamaliza mpaka university na msichana mkubwa. Sasa inafika wakati na yeye anafeel ya kwamba anafaa kujisimamia. Umezoea ni made kila kitu. Hata nguo shati ya mzee hawezi ajui unaosha wapi? Ajui. Yeye kazi yake wajua amezoea tu. Hiyo ndio maana unapata vijana wa siku hizi unasema wanataka kuoa kutoka ushago, wanataka kuoa mtaani. Kwa sababu unajua wewe ulienda kaleo mtaani haujui kazi. Huyo maid wenu mwenye anafanyia kazi, yeye akitaka kuolewa ataolewa na atakaa vizuri. Maana yeye anajua kazi. Lakini sasa huyo mtoto wako unapata wengine hata mzee kwa hiyo nyumba atabeba huyo maid kweli. Hata huyo msichana unapata ya kwamba kuna wakati inafika. Naam. Inafika wakati anaanza kujifunza kupika. Anapika ugali ya mtu mmoja. Maji glasi moja. Ndiye pia yake anapika. Na akipata ya kwamba mwanaume nikimpata tutakula hiyo glasi moja ama niongeze kikombe. Wacha wageni wakutembelee. Utakuwa na aibu. Utakuwa na kazi ngumu. Basi wacha nguo za kufua. Ifike ya kwamba sasa mke wangu nimekuachia hizi nguo zangu nifulie. Jioni wala ukirudi utapata hizo nguo zimepelekwa round. Naambia nguo zangu ziko wapi ambazo ulikuwa unaosha? Akasema kwamba nguo nilipeleka kwa dobi. Naam. Na nguo ziko kwa dobi ziko safi zitakuja zimepigwa mpaka pasi. Sasa unashindwa ya kwamba huyu ni mke nilioa ama ni nini? Afadhali ningekaa hivyo. Kwa hivyo sasa ni ile ambayo tunataka kuzungumza na wazazi. Haswa kina mama. Kama uko na msichana kwa nyumba, hakikisha kwamba huyu msichana amejua kupika. Amejua kufua, amejua kupiga deki na amejua kwamba mume ana namna gani. Unaona? Kuna wakati wa mtandao na kuna wakati wa kila kitu. Wacha niseme hivi. Wazazi, kama wewe ni mzazi na unatusikiza. Kitu ya kwanza ningekuambia kama mzazi mwenzangu. Jaribu sana kufundisha wasichana wako, hata sio wasichana peke yake, hata vijana. Yes. Siku hizi mambo yamebadilika. Kwa hivyo hakikisha watoto wako wanajua kazi ya nyumbani. Wanajua kupika, wanajua kujioshea nguo zao, wanajua kila kitu ambacho kinastahili mtoto msichana ama kijana ajue. Tuache kuwekea watoto eti kwamba ni masomo peke yake. Masomo peke yake, hiyo masomo itakuja kufanya wajue kufua nguo. Tafadhali tufunze watoto wetu. Ndio maana ili wapate kukaa katika ndoa, walinde waume wao na walinde pia wake wao. Responsibility lazima tufunze watoto wetu. Asante sana Spidix. Neno la mwisho. Kitu ambacho ningependa kuzungumza to the society sasa hivi, langu la mwisho ni kwamba tumjue Yesu. Na kwa sababu Yesu ndio chanzo cha haya yote ambayo tumeongelea. Maana usipomjua Yesu basi hautakuwa na nafasi nzuri. Kwa mfano hata society yetu imevunjika sasa hivi kwa sababu watu wengi hawajapata nafasi ya kumjua Mungu. Take your time, know the real Jesus. Usikae kwa dhehebu lako na usikae kwa nyumba yako ukiendelea kutarajia tu ya kwamba akafanya mapenzi yake katika maisha yako. Na utaona mabadiliko na utaona Yesu akizidi kukutendea. Kwa hivyo mtu ambaye yuko pale nje ambaye pia hana uwezo labda wa kusikia, labda wa kuona, labda wa kutembea, ningependa kumtia moyo na kumwambia kwamba una uwezo na ukimwamini ndani ya Yesu Kristo utaishi vizuri. Wale wasichana wako pale nje, I think you've got the point. Na wazazi wale wako pale nje, encourage your children ili wamjue Yesu na pia wafundishe mienendo ambayo ni ya kiheshima katika jamii, na Mungu awabariki. Amen. Asante sana. Pastor Melem, la mwisho? La mwisho ambayo nitaweza ambia wasikizaji wetu wote ni kwamba jambo la kwanza na la mwisho, Yesu nambari 1. Amen. Ukiwa na huyu Yesu atakufundisha kila kitu. Atakufundisha kila kitu. Na nyi wasichana na vijana, kabla hujaingia katika ndoa, jipange. Je, uko tayari kuwa mke? Je, uko tayari kuwa mume wa mtu kabla hujaingia katika hiyo ndoa, ili hiyo ndoa ipate kudumu? Na wazazi tupate kupanga watoto wetu sawa. Amen. Alright. Mtazamaji, mimi sina la kusema. Naweza sema ya kwamba chagua Yesu, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Kitu ambayo naweza waagiza wale ambao wanatufuatilia na mnafurahia na haya yote ambayo tunafanya, kitu tunataka subscribe, jaribu kushare ili kila mtu apate ujumbe. Hiyo channel
jaribu sana mmesukuma, alafu changia mjadala hapo chini, tuelezee ni kipi ambacho umejifunza, ama kuna jambo gani unaliongezea, ama kuna swali, tutakujibu kwenye mada ambayo ijayo. Kwa yote kama unataka kuyapata, yapate tu kwa hii channel, na yote yatawezekana panapo Mungu. Niite kijana wa nguvu Daniel Keriga, ndio nilikuwa host wako. Tupatane wakati mwingine na wenzangu hapa, Pastor Melen Kirubo pamoja na Speedix Below the Miracle Boy.